tuliweka target ya uongozi ya kina mama Kenya. Tukasema kama Women League, tunahitaji wa mama 10 wachaguliwe magovernors Kenya hii. Tukaweka target, tukasema Kenya mzima, tunataka wa mama kwa chama cha ODM wachaguliwe 20 women senators. Tukasema kama Women League ya ODM, tungetaka wa mama 20 wachaguliwe kama single constituency members of parliament. Na zaidi tukasema kwa county, kila county wa mama 5 5 5 wapewe direct ticket kuwa MCAs. Tumejitupa pale, wanawake wengi tumejitupa pale. Kwa hivyo mkituona katika kinyang'anyiro, mwe wa kwanza kutusaidia. Tuko pamoja. Mama akitubwaga tunamuunga mkono. Tukimwangusha chini naye pia twende pamoja.